Sukari hapa Lamu haipatikani, yenye inapatikana inapatikana kwa bei ya juu. Ambao napata kilo ni kwingine ni 250, kwingine ni 200. Na maisha na watu wengi wanategemea sukari kwa asubuhi kutumia kwa watoto wakienda shule, na sasa hivi tumerudi katika yale maisha ya kunywa uji wa chumvi. Maisha yamekuwa magumu asubuhi asubuhi. Mimi nilikuwa nataka serikali iingilie kati na iangalie, kwa sababu watu kama sisi wenye tuko na nini za chini tunaumia. Tuko katika maisha ya chini tunaumia, kwa sababu mara nyingi tunategemea sukari. Ile siku magunia ya sukari ilipatikana hapa Lamu County, sisi kama wakaaji wa Lamu County tumekuwa tunapata shida, kwa sababu tukizingatia kwamba saa hii sukari imepanda. Ile robo kilo ambayo tulikuwa tukinunua shilingi 30, saa hii imeshuka mpaka imefika 50 bob. Kwa hivyo niombi letu kwa serikali iingilie kati, ili yule mwananchi wa kawaida naye aweze kupata afueni, aweze kupata chai ya asubuhi, kwa sababu kama robo kilo saa hii ni 50, basi hapo naona yule mwananchi wa kawaida anaweza pata ama anaweza kuwa na maisha magumu. Tangu sukari ilipoanza kutafutwa, imekuwa madukani hakuna, mpaka wamekuwa watoto waenda shule bila kunywa chai. Natamani hata hiyo chai kunywa. Katika area zetu za Uyoni hata kupata hata robo kilo huwezi kuipata. Imepotea kabisa. Hata tunaomba serikali ifikirie njia gani ambayo inaweza kusaidia na sisi mambo haya yaondoke.